Ahlan wa sahlan wa marhaba wa bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena, siku ya tarehe 13 Septemba mwaka wa 2022, ambapo ni siku itakayokumbukwa kwamba imeingia katika historia ya taifa hili la Kenya na vile vile pia bara Afrika kwa kuapishwa kwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, na vile vile pia ni historia ambayo imeweza kutengenezwa kwa kuwa zaidi ya marais 20 wameweza kushuhudia kuapishwa kwa rais huyo William Samoei Arap Ruto wa tano wa Jamhuri hii ya Kenya. Kwa hivyo ni siku ambayo wengi walisubiria, lakini hatimaye ngoja imeweza kuzaa matunda, na sasa William Samoei Arap Ruto ndiye rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya baada ya kula kiapo katika uga wa Kasarani pale jijini Nairobi. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo tumeweza kuyashuhudia siku hii ya leo, siku ya tarehe 13. Lakini vile vile mtazamaji, ni kwamba huwa tunaangazia yale mambo ambayo yamegonga vichwa vya habari katika taifa hili la Kenya, huku ikiwa rais ameweza kula kiapo na kupokezwa mamlaka ya uongozi. Ni kwamba kuna mambo ambayo bado wa Kenya wanataka aweze kuyatimiza, licha ya kwamba yeye atakuwa anarithi mzigo wa deni kubwa kutoka kwa mrithi wake Uhuru Muigai Kenyatta, na vile vile pia baadhi ya kaunti za taifa hili la Kenya zinakumbwa na baa la njaa baada ya ukame kuweza kutangazwa kama baa la kitaifa. Kwa hivyo Uhuru wakati anapoondoka kutoka uongozini, ni kwamba William Samoei Arap Ruto ameweza kurithi ule mzigo wa madeni ambayo ni takriban trilioni 8. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo anatakiwa kuyafanya, mbali na yale mambo ambayo aliweza kuahidi wa Kenya kuwatendea kwenye uongozi wake chini ya serikali ya Kenya Kwanza. Basi mambo ambayo tunaweza kuzungumzia siku hii ya leo, mbali na uapisho wa William Samoei Arap Ruto, ni kwamba kwa niaba yangu mimi kutoka kwangu Salma binti Athmani nasema kongole kwa Daktari William Samoei Arap Ruto kwa kuweza kuapishwa kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Mbali na hayo, ni kwamba Azimio wamtaka Ruto atimize ahadi zake kwa Wakenya. Kuna wale wabunge wa mrengo wa Azimio la Umoja wamemtaka Rais William Samoei Arap Ruto kutimiza ahadi alizoziahidi kwa Wakenya. Kundi la wabunge kutoka muungano wa Azimio limemkumbusha Rais William Ruto kuwa wakati umewadia wa kutimiza ahadi zake alizotoa wakati wa kampeni siku hii ya leo baada ya kula kiapo pale kwenye uga wa Kasarani, lakini wakamuonya dhidi ya kuingilia mtaala mpya wa elimu CBC. Ni masuala ambayo alikuwa akizungumza katika kampeni zake, ya kwamba atakapochukua hatamu za uongozi William Samoei Arap Ruto atahakikisha anaipiga teke CBC ama mtaala mpya wa umilisi na utendaji CBC katika taifa hili la Kenya. Lakini baadhi ya wabunge wa kutoka mrengo wa Azimio wamemuomba William Ruto asiweze kufanya aliyoyasema kuhusiana na CBC. Wabunge hao ambao ni bwana Opio Wandanyi wa Unguja na bwana Gerard Okello wa Nyando waliongoza wabunge wenzao wenye mtazamo sawa wakizungumza siku ya Jumanne kwenye majengo ya bunge, ambao walimkosoa Rais William Ruto kuanza vibaya kwa kuvutia upande wake wabunge wa vyama pinzani, jambo ambalo tulikuwa tunalizungumzia jana, la kwamba alisema hataki handshake. Lakini la kushangaza ni kwamba anavutia baadhi ya wabunge kutoka chama pinzani kuingia katika serikali yake. Aidha, walikashifu swala la ukabila linalochochewa na watu walio karibu na Rais William Ruto kupitia mafumbo na vile vile jumbe kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hivyo hilo ni swala lingine ambalo waliweza kulizungumzia wabunge hao. Kama alivyonukuliwa bwana Wandai, alisema Wakenya wanaumia bei ya unga, gesi ya kupikia, nauli, kodi ya nyumba, bidhaa za petroli, miongoni mwa mingine yanawatesa watu wetu. Tunatarajia suluhisho la dharura ili Wakenya wasiendelee kuteseka zaidi
pindi utakapoapishwa, kwa sababu walikuwa wanazungumza siku ya jana. Na leo ameapishwa rasmi. Ni matumaini ya Wakenya, ni matumaini ya wabunge wa Azimio kwamba atatimiza ahadi alizoziahidi, ikiwemo kupunguza bei ya maisha, bei ya bidhaa muhimu katika taifa hili la Kenya, ikiwemo bei ya unga, bei za mafuta, na vile vile pia bei aliyosema ataanza na hiyo kuipunguza, ambao ni ile bei ya mbolea katika taifa hili la Kenya kwa wale wakulima. Tukiendelea ni kwamba hata hivyo wabunge hawa walifafanua kuwa hawazungumzii kwa niaba ya muungano wa Azimio, ambao viongozi wa chama chao cha ODM Raila Odinga alitumia kugombea urais katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka huu, bali wanazungumza kwa niaba ya Wakenya wote. Kwa hivyo waliapa kuwa juhudi za Rais William Samoei Ruto kwamba ataweza kusaidia taifa hili la Kenya na kuinua wafanyi biashara wadogo wadogo. Walisema kwamba ni mkondo tunaofahamu ulisababisha Kenya kuwa taifa la chama kimoja, hali ambayo ilichukua miaka mingi iliyojaa uchungu na kujitolea mhanga kubadilisha maamuzi hayo. Uamuzi wake bado ni vile vile. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo baadhi ya wabunge wa mrengo wa Kenya Kwanza, ambao ndio mrengo wa upinzani katika serikali ya Daktari William Samoei Ruto, wanamuomba aweze kuyatimiza atakapoanza, kwa sababu tayari ameapishwa na anatarajiwa kuanza kazi muda wote kuanzia sasa. Lakini sisi kama Wakenya tunamuomba vile vile, tukiweza kuyapatia shavu yale na kuyatilia mkazo yale walioyazungumza baadhi ya wabunge wa Azimio, ya kwamba atatimiza ahadi zake alizoahidi wa Kenya wakati alipokuwa anafanya kampeni na kujitafutia umaarufu na kura wakati huo wa siku za kampeni. Kupunguza bei ya unga, wa Kenya wanatarajia, walimuamini Daktari William Samoei Ruto, na ni matumaini ya wengi wa Wakenya ya kwamba ataweza kufanya hivyo. Vile vile pia ni matumaini ya Wakenya kwamba bei za bidhaa muhimu hapa nchini zitaweza kupungua. Lakini kinachoombwa na wabunge wa Azimio ni kugusa ama kuingilia mtaala mpya wa umilisi na utendaji, yani CBC. William Samoei Arap Ruto anaonywa kuhusiana na kuingilia mtaala huo wakati anapoanza hatamu, baada ya kukabidhiwa zile zana za kivita, na vile vile pia alipokabidhiwa ile ambayo inaitwa kwamba hiyo ndio constitution ya taifa hili la Kenya. Kwa hivyo ni matumaini ya wengi ya kwamba atahakikisha anatimiza ahadi alizoziahidi wakati wa kampeni. William Samoei Arap Ruto, tunakuomba kwa heshima na taadhima. Wakenya walikuamini, Wakenya wamekuamini na wana matumaini makubwa kwako. Kwa hivyo usiwaangushe, usiwa let down. Kazi kwako. Kazi imeanza. Ni mama mboga, ni boda boda, ni yule muuza nyanya, ni yule muuza nyama, ama ni daktari na ni madaktari kama wewe. William Samoei Arap Ruto, kazi kwako. Hatamu ya uongozi na macho yote yako mikononi mwako. Tunakutakia kila laheri wakati wa uongozi wako, na vile vile pia uweze kuhakikisha kwamba unaweka taifa la Kenya katika kiwango chengine, katika kuimarisha uchumi wa taifa hili na kuua baa la njaa linalokumba zaidi ya kaunti 23 za taifa la Kenya.